Napele. Ngure. Ngure. Ate. Koradin. Ate koradin. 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 Nakuimba. Soina. Soina. Nakucheza. Tehekwina. Hekwina. Hemeni. Hemeni kucheza. Nisawa. Kucheza dansi. Ne hiyo hiyo moja tu. Kuruka? Kurukolina. Kolina. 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 Tena? Kolina. Na kuruka kama ndege? Kapoko hitibe ka dakwe. Dakwe ni ndege? Dakwe ni mbio. Oh, this is fast. Dakwe. Kolina. Kolina. In Swahili, they are. Na kuogelea? Ate koali ti maada. Tena? Maji ate maada koali ti. Koali ti. Hoa uogea majini, maada koali ti. Na gapu? Ha? Gapu? Ni kama, uweke ndani ya majini? Au, gapu kwae. Gapu kwae. Maako gapoko. Gapo. Actually, we should get drowned. Yes. Na kukufa kwa maji. Zaina, maada zaina. Maada zaina. Na kuzama. Damadina. Damadina. Na kuuma. Kaina. Kaina. Kutafuna. Te guatiti. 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 Na kutapika o mantahe. To throw up. Mantahe. Mantahe. Na ku. Na ku. Unene. Unene. Na ku. Ku shikwa na nja. A kere kamiina. Kere kamiina. Kama ine. Kama kushumua. Shimpizina. Yani. Shimpidina. Kushumua. Apana. Kushumua. Oh. Shimpidina. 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 You have shimpidina. Kuitaji maji. Makobo. Makobo. Ni sawa kushikwa na uhitaji ya maji. Maunini ni nini? Maunini maji kuna. Oh. Na paya. Anko. Anko. Na. Taya. Onkoma. Onkoma. His. Na umekumbuka kitu kidogo. Aile, aile koja tu, takumbuka mpisa. Takumbuka. Mkilimi. Mkilimi. Kilimi. Kilimi. Kilimi, kile kidogo. Oh, na kilimi. Kilimi. Kiswahili na. Kiswahili na hawa usema hiyo yote. Kisanya na usema yoyo, kilimi. Hirifa. Hirifa. Inyele hapa yu, sio? Hirifa. Hirifa. Nile mdo sahau yuzi. Na kesho? Himane.
Kimane. Leo. Adokwa. Adokwa. That's a voice. Imane so. I could have sworn he had Adokwa. Imane so. You're speaking well. Yeah, I'm aware of that. But can we go back to today again? Anataka kusiki Leo tena. Leo. Jina kwa Leo. Kama. Adokwa. He watukwa. No, anataka kusikia jina neno la Leo. Leo. Ato. Atukwa. Atukwa. Yeah. Atukwa. Na jana? Himane. Himane. Sio kesho. Kesho hima. Himane. Na jana? Jana himane iso. Na kesho kutwa? Hima totantone. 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 Day after tomorrow. Au kombele si juu. Au kombele si juu. Me koma apu totantone. Nyembamba? Nyembamba. Nyembamba. Nyembamba to he. Nyembamba to. Where am I andika lakini? No, kondatina. Okay, kondatina. Kondatina. Ame konda. Kondatina. Sio nyembamba. Let's try it out. Mafuta? Ashi. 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 Yeah. Ashi. Which is what? Ashi. That's what I think, yeah. Akidogo? Aminina. Aminina. Gwitsa? Gwitsa. Which is true. Gwitsa. Aminina. Aminina kitu kidogo. Gwita ni mtoto mdogo. Napana? Guogano ni mtu mzee. Guogano. Borete ni mvulana. Borete. Na pana? Pana. Pana. Na kubwa? Pana. Kubwa? Gano. Gano. Na ndefu? Ruumate. Ruumate. Na mfupi? Emmate. Emmate. Napenda sati. Emmate. You got tall wrong before, and that gets going to go into taunting. Anataka kusikia ndefu. Ndefu, ruumate. Ruu. Ruumate. The answer got stopped. Ruumate. Yeah.